husika au unasikia tu TYCS. Kwa hiyo kama hujajiunga na hicho chama, hakikisha unajiunga. Kitakusaidia kujiimarisha katika masuala ya kiroho. Sambamba na hilo, katika parokia zetu, nani ni mwanachama wa Moyo Mtakatifu wa Yesu? Nani mwanachama wa Reggio Maria? Nani mwanachama wa Viwawa? Nani mwanachama wa Utoto Mtakatifu? Kwa hiyo unaona asilimia kubwa wengi ndio tumejiunga na chama cha Mtakatifu Alois Gonzaga. Kwa hiyo tutumie hii fursa tuliyopata leo na elimu tuliyopata leo kuhakikisha tunajiunga katika vyama mbalimbali vilivyopo katika parokia yetu. Sisi kama halmashauri ya walei, na ni jukumu la halmashauri ya walei parokia kuhakikisha vyama vya kitume vyote ngazi ya parokia, ngazi ya jumuiya vinastawi na vinakuwa na watu ambao wana kazi moja tu ya kuhakikisha neno la Mungu linasonga mbele. Kwa hiyo ninawakaribisha sana ili tuweze kufanya kazi ya Mungu kwa pamoja. Wangapi wanajitolea kufanya kazi parokiani, kwenda kufanya usafi? Kuna maandalizi ya kanisa takatifu, tunakuja kuabudu nini. Wangapi? Hongereni sana. Vyote hivyo ukishiriki kikamilifu ndio mwanzo mzuri. Usiposhiriki kikamilifu, mwanzo wako utakuwa mbaya. Tumepewa mfano mmoja leo, na mifano inaweza kawa mingi tu. Kuna mmoja alikuwa ni mtumishi, alianza utumishi, baadaye akapata chance ya kwenda kusoma, sasa hizi ni katekista. Si ndio? Lakini kuna mifano mingine, kuna mmoja alianza utumishi lakini leo unaweza kuona ni askofu. Ndio hapana? Kuna mmoja alianza utumishi, leo amekuwa paroko au padre. Tuseme padre. Si ndio?